Kakameka mimi ziruti. Kakameka. Mata nifukuze. Hata alita polisi kama tuza kwa nisema alita polisi. Mata mimi. Hini kwa bafu ni oke. Ndiyo chusa mata mimi kwa kwa. Mkato tu mkingia tu kwa bafu tunakuenda mapeka hivi. Mati natoka kwa juu. Nimepata kwa maswiti siko mingi kwa pafu. Unafinye. Alafu mati itoki. Wacha tu kwa. Hii kazi nimefanya yote ipaka ni kwa. Situ nianza na yoka hati. Nianza na masi. Nianza na masi kwanza. Pika maziwa, nipika mayai. Kucha. Hayo tu mtoto mata sije juu kwa nyumba. Mata ametoka sasa ni matanyanga kuche juu. Ile matanyanga kusoka hivi mtu. Mimi ndio ndio mimi mtoto sasa nyumba. Hace un cariño de acuerdo con el niño. Aquí ni. Ahora ni con la tía. Ni con la boca. Y en Mayai. Y de cucufur. Y ya con guarda que toca. Y de cucufur. Apenas. Es una que toca o que toca. No con la cola que toca. No con la que toca. Ano pa ba ito? Skon pa? Hindi mo na ni kamalin sa pagsip. Somebody in the back of the station. Hello, madam. Ni mzuri sana mata. Sina ubaya mata. Niko mzima kabisa, hata mtoto ameenda tu kulala. Nilikuwa natoka kuoka. Sitakula kitu yote mata leo. Niko njaa. Hata. Unajua mata nini? Hatuna masiwa, hatuna chichote kwa nyumba. Hei. Sawa mata mwasanti. Kwa kitu unakucha. Sawa mata. Hai. Kwa kitu ya mei ni hapa karibu. Sawa madam, sawa. Haya sana. Madam wasiende. Nenda mwalimu pale nicho kula hapo. Mbona chakula? Utaenda ndio usubiri. Tutaenda sawa.
Tamba kuche. Tawana majisope. Kwa hivyo mbasa chusu. Machi kutoka kwa chusu kabila kuche. Ano kutu kishito kwa yunga ya bata munda ya kukwazi nanzo kwa mungu. Jono, sisi nitoke kwa hafa. Kwani kila kitu imeji? Msisa tomato sosu, tokota nji tomato sosu pula kitu ingine juu yake. Those are tomatoes. Tomatoes in the form of Missouri can in a few pounds. Cheapers. I'm going to take a bullet to the sheep and a madam and a good and a beautiful cage. The madam and a good woman and a good woman and a good woman.